Yes, so guys, karibu kwa channel Fabian Teacher, Bishop Ra, Live Band Entertainments. Ndukolwe kusubscribe, tuende na ukuza talent. Omundete ndato thawoke wadhi weta wa kila woosie ngooni yakwa. Wadhi winetwe ni munyanya weta wa kumi, mwene makongo. So, kama kawaida, tuambo thawoka wadhi usu rhythm. Rhythm ya wadhi usu yende teo. Kumine kalange wako ya ngone ya kwa na mkumbu kanjoizi mwende kumamotha. Kumine kalange wako ya ngone ya kwa na mkumbu kanjoizi mwende kumamotha. Mwende koja uwozi ya ngone ya kwa kwa ndabieno indonge ya nolwe nuwe. Mwende koja uwozi ya ngone ya kwa kwa ndabieno indonge ya nolwe nuwe. Is your rhythm? So lea wadhi usi yendele ba? Solo. Ko akato combine zion day to wonder what you see okay to inate. Yes.
Simona kwenye mani mwezi ambe ya wekwaza Tena imuneta watu iwende zineza Simona kwenye mani mwezi ambe ya wekwaza Tena imuneta watu iwende zineza Kwani kwa jao wazi ngone yakwa Kwani vieno wendo unge anuwe Kwani kwa jao wazi ngone yakwa Kwani vieno wendo unge anuwe Come on.